praise of your husband and the Lord for his faithfulness. I don't want to hear you, my dear friends. Our God is so faithful. And he does wonders. Just thank the Lord. Glorify the King of Kings. Hallelujah, Father, we thank you for your faithfulness. By your name, I exalt you. Thank you, Lord. I thank you, Lord. I magnify you. What a merciful God we serve. I exalt you and thank you. I worship you. Oh, Lord. I magnify your name. I glorify your oh, name. Oh, Lord, I thank you. I exalt your name, oh, Lord. Father, I thank you. I exalt thank your name. Thank you, Lord. I magnify your name, oh, Lord. My Father, I thank you. My God, I exalt you. I reverence your name. I glorify your name. Thank you. Thank you, Father. Thank you for your mercy, O God. Thank you, Lord, for your faithfulness. Thank you for your goodness. Let go, God. Father. Thank you for your faithfulness. Thank you, my God. I lift up your name. Jehovah, I thank you for your goodness. I thank you for your goodness. I thank you, Lord. Jehovah, I thank you. You will never, oh, yes, Lord. Ever change. Let's tell you. You are the Lord. You remain the same. Oh, yes.
Many of our leaders
Wengi wa viongozi wetu, they all occupy those offices using witchcraft. Wanakalia hizo ofisi wakitumia uchawi. If there is any power, iwapo kuna nguvu yoyote, that the church in Africa must address for them to rise up, ambayo lazima kanisa la Afrika likabiliane nayo ili linuke juu. If there is any power that the church in Africa must deal for them to fulfill those agenda for their lives. Kama kuna nguvu yoyote ambayo kanisa la Afrika lazima likabiliane nayo ili timize agenda ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Public enemy number one, it is witchcraft. Adui wa umma wa kwanza ni uchawi. We'll teach this later on, but I'm just giving you the prayer point. Tutafundisha haya baadaye, lakini naupatieni kipengele cha maombi. In Psalm 10 verse 8, katika Zaburi mlango wa 10 mstari wa 8, the psalmist says this. Tuka Zaburi anasema hivi, he seated in the lucky places of the villages. Hukaa katika mahoteo ya vijiji. In the secret places, doeth he murder the innocent. His eyes are private, set against the poor. Mahali pasiri humuua asiye na hatia, macho yake humvizia mtu duni. This is the spirit of witchcraft being talked to him. Ni roho ya uchawi ambayo inazungumziwa hapa. Lacking in places in the villages, anakaa katika mahoteo katika vijiji. In the secret places, mahali pasiri, does he murder? Hapo ndiyo anaua. Imagine, hebu fikiria, he murders in the secret place. Anaua akiwa mahali pasiri. In public, he will come and begin to mourn loudly. Akatika hali ya hadharani atakuja anaanza kulia kwa sauti ya juu. Ah, this my nephew, I thought he will bury me. Ah, this my nephew, he was good. Huyu mpwa wangu nilifikiria angenizika, huyu mpwa wangu alikuwa mzuri. When in the secret, ili hali mahali pa siri, aliua huyo mtu. Psalms 59 verse 6. Zaburi 59 mstari wa 6. The Lord helping us, we will spend enough time on these matters. Bwana akatusaidia, tutatumia muda mwingi katika masuala haya. To teach, but what is needed is prayer. Kufundisha, lakini kinachohitajika sana ni maombi. My brother, ndugu yangu, witchcraft is everywhere. Uchawi upo kila mahali. Among the illiterate, among the learned, miongoni mwa wale wasiosoma na wale ambao ni wasomi. It is everywhere, among the wise, among the foolish. Iko katika kila mahali, kati ya wenye hekima na wale wapumbavu. Among the rich, among the poor, miongoni mwa matajiri na hata miongoni mwa maskini. I said earlier, if somebody can pay bond for his son, nilisema kama mtu anaweza lipia mwanawe bond, then hire flight, not hire but pay the flight, alafu amelipie ndege to fly him back home, hiyo imrudishe nyumbani, that means he's in another level. Inamaanisha yuko kwenye kiwango kingine. He's not remorseful. Yes, kwamba anasikitika. He is not looking for a way of helping this boy. Hatafuti jinsi ya kumsaidia huyu mvulana. He is as it were endorsing what he has done. Ni kana kwamba anakubaliana na kile ambacho mtoto amefanya. That means, hiyo inamaanisha, that boy was in that school not to learn but to accomplish a mission for the other kingdom. Inamaanisha huyu mvulana alikuwa katika hiyo shule si kwa kusoma lakini kutimiza tume fulani ya ufalme ule mwingine. This is the world where we are living. Hii ndio dunia ambayo tunaishi. They return at evening, they make a noise like a dog and go round about the city. This is the spirit of witchcraft. Hii ni roho ya uchawi. In Acts 8 verse 9 to 11, Matendo ya Mitume 8, 9 hadi 11, we see a man by the name Simon who was controlling the whole city. Tunaona mtu witchcraft. Mtu kwa jina Simon alikuwa anadhibiti mji wote kwa uchawi. Bible says, but there was a certain man called Simon, which before time in the same city
used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that himself was some great one. Na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule akiwashangaza watu wa taifa la Samaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. To whom they all gave heed from the least to the greatest, saying, this man is the great power of God. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. By using witchcraft, kwa kutumia uchawi, he had made everybody in the whole land, alikuwa amemfanya kila mtu katika mji mzima, to honor him, to worship him, kumheshimu na hata kumwabudu. And this is what some politicians do. Na hii ndio baadhi ya wanasiasa hufanya, especially at this time, hususan wakati uchaguzi. The MCAs will go for witchcraft. MCAs wataenda kichawi. Not all, some of them. Sio wote, baadhi yao. They will go. So the one that goes to a higher altar and pays a higher sacrifice, yule ambaye anaenda kwenye madhabahu ya juu na kulipa dhabihu ya juu zaidi, gets more power, anapata nguvu zaidi. So when he comes and does like this his hand, everybody says hurrah, this is our man. Akija afanye hivi mkono, kila mtu atasema hura, huyu ndiye mtu wetu. Even if he has no agenda for the world, hata kama hana agenda kwa ajili ya hiyo wadi, the whole place will just be singing the name. Mahali pote patakuwa panaimba jina lake tu. Simon, this man controlled the whole land through the witchcraft. Wewe Simeoni alidhibiti mji wote kupitia uchawi. There was a spell that was cast over the land, over the people. Kulikuwa na uchawi ambao ulikuwa umeachiliwa juu ya mji na juu ya watu. And the spell made people to believe that he was a great man. Na uchawi ukafanya watu waamini kwamba alikuwa ni mtu mkuu. Not only the old, but every person. Hawakuwa watu wazetu, lakini kila mtu. And to him, they regarded him, they honored him. Walimheshimu, walimtambua. Because that of long time, he had bewitched them through sorcery. Kwa maana wamewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Raise up your hand. Nyanyua mkono wako. Say every power of bewitchment. Every power of bewitchment. Working against my life. Working against my life. Wherever you are. Wherever you are. Catch fire. Catch fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every power of bewitchment. Working against my life. Wherever you are. I command you to catch fire. In the name of Jesus Christ. Every power of bewitchment. Working against my life. Wherever you are, I command you to catch fire. Catch fire in Jesus' name. Every power of bewitchment working against my life, wherever you want it to catch fire, I command you to catch fire. I command you to catch fire. Every power of bewitchment in Jesus' name. Catch fire. Witchcraft is against progress. Uchawi ukinyume cha kuendelea. Witchcraft has no respect for beauty. Uchawi hauna heshima ya urembo. For intelligence, kwa uwerevu, it has no regard, it has no distinction. Yeye haina heshima wala kutofautisha. It has nothing. Haina chochote. It has no regard for one's property. Yeye haijali mali ya mtu. It just attacks. Inashambulia tu. Witchcraft has ruined nations. It has ruined families. Uchawi umeharibu mataifa, umeharibu familia. It has ruined individuals. Hata watu binafsi uchawi umewaharibu. Many of us that are supposed to be landlords, baadhi yetu wengi wetu ambao tunasema kuwa wamiliki wa nyumba za kukodisha, are still struggling as tenants. Bado tunang'ang'ana kama watu ambao tunakodisha nyumba. People that not have died. What about Oxtail Kufa? At that time when they died, wakati huo walipokufa, they died because of witchcraft. Walikufa kwa sababu ya uchawi. No, man of God, you're just being superstitious. You are just, I wish it was. Hapana tumishi wa Mungu. Na laiti ingalikuwa hivyo. There are people that have died because of witchcraft.
Kuna watu ambao wamefariki kutokana na uchawi. It is deadly. Ni hatari. There are people that have been incapacitated, being paralyzed because of witchcraft. Kuna watu ambao wamepooza kukoseshwa uwezo kwa sababu ya uchawi. There are people out of envy, they were put down. Kuna watu ambao kutokana na wivu waliwekwa chini through witchcraft, kupitia uchawi. There are children that could have gone far. Kuna watoto ambao wangeenda mbali, but through witchcraft, lakini kupitia uchawi, they are just literally useless in towns as street boys. Wanazunguka tu bila maana mijini kama wale watoto wa mtaani. Witchcraft, uchawi. Of course, some of those street children in Nairobi, those boys, can just in mass dropouts. Baadhi ya wale watoto wa barabarani kule Nairobi, they just university, I mean dropouts. Ni wanafunzi ambao walikatiziwa masomo yao ya vyuo vikuu. Through witchcraft, kupitia uchawi. Now they are just living. Sasa wanaishi tu. Witchcraft, uchawi. I was told by another lady who provides food to those boys at Europa. Niliambiwa na dada mwingine ambaye anapatiana chakula kwa hao wavulana wa barabara wa mtaani kule Europa. One of those small boys, mmoja wapo hao wavulana wadogo, told her about the parents. Alimuelezea kuhusu wazazi. Very rich, they stay in Runda. Ni matajiri sana, wanakaa kule Runda. Very rich, matajiri kabisa. Once in a while they provide food for all those boys. Mara moja moja wanapeana chakula kwa hao wavulana wote. So this lady asked the parents when they came, why can't you have this boy in the house? Basi huyo dada akauliza wazazi walipokuja, kwa nini msichukue mvulana mkae naye kwa nyumba? What did they answer? Guess the answer. Walijibu vipi? Ukisikia walijibu vipi? It was like, no. Akasema hapana hapana. If he will step, if he steps in our home, akikanyaga kwenye boma letu, all our businesses collapse. Biashara zetu zote zitaporomoka. Not he will steal our property. Si kwamba ataiba mali zetu. Not he will steal or bring his bad friends to rob us. Si kwamba ataiba mali za marafiki zake wabaya waibe. All our investments will collapse. Uwekezaji wetu wote utaporomoka. They were open to this sister. Walikuwa wazi kwa huyu dada. They didn't know that she was a believer. Hawakujua kwamba yeye ni muumini. They just thought a good person who takes care of them. Walifikiria labda ni mtu mzuri tu anawashughulikia hawa watoto. They say, you see, by his being out here and sleeping in the open and eating from these dustbins like this. Wanaona kwa yeye kuwa hapa nje kulala pale mahali wazi na kukula kwenye majaya takataka hivi. That is what helps us to build our business empire. Hii ndio inatusaidia kujenga himaya yetu ya biashara. Take every power. You need to build your own empire. Wherever you are. God fire. Any man or any woman. You sing my glory. For his own good. Wherever you are. Release my glory. Release my glory. Witchcraft, uchawi, is deadly. Ni hatari. As we go to make these prayer points, napenda kufanya kipengele hivi vya maombi. Begin to develop some anger in you. Anza kujenga hasira ndani yako. It has ruined lives. Umeharibu maisha. It has messed up people. Maharibia watu sana. There are people that qualify very well. Kuna watu wamehitimu vizuri sana. But their certificates have been taken in the realm of the spirit. Lakini vyeti vyao vimenyambuliwa katika anga ya rohoni. They are just keeping them in their files. Wameweka tu katika faili zao. They keep on looking at them. Wanaziangalia tu kila mara. But in the realm
of the spirit, lakini katika anga ya rohoni, they have been taken. They are benefiting someone else. Zinachukuliwa kuna mtu anafaidika nazo. There are people whose lives have been ruined through witchcraft. Kuna watu ambao maisha yao yameharibiwa kupitia uchawi. We want to make 7 serious prayer points. Nataka tufanye vipengele 7 vya maombi vya kumaanisha. In Luke 10 verse 19. Katika Luka 10 mstari wa 19. We have power over witchcraft. Tuna nguvu dhidi ya uchawi. I'm saying we have power over witchcraft. Nasema tuko na nguvu dhidi ya uchawi. We have power. Tuna nguvu. We have power. Tuna nguvu over the spirit of witchcraft. Joy ya roho ya uchawi. That is the only power that has put the black man into problems. Ile nguvu ambayo imeweka mtu mweusi katika shida. Jesus said, Yesu alisema, Lord, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. And say hallelujah. Uga mkono mkulie sema hallelujah. Hallelujah be the loudest in this gathering. Hallelujah. This is not the apostle Luke. Right, I say this is Jesus Christ saying. Wewe si mtume Luke anayosema haya, ni Yesu Kristo mwenyewe. It's only quoting what Jesus spoke directly. Luke ananukuu tu kile ambacho Yesu alisema moja kwa moja. Behold, I give unto you power. Nasema anapatieni amri to tread on serpents. Ukanyaga nyoka. You carry power. Wewe unabeba nguvu. I'm saying you carry power. Ninasema unabeba nguvu. You carry power. Wewe unabeba nguvu. I want you to understand that most of us, we were born already in witchcraft. Nataka uelewe kwamba wengi wetu tayari tulizaliwa tukiwa katika uchawi. Taongea wakati fundisha hiyo basi. So don't kind of I think as for me, mimi nimezaliwa tu kwa wazazi na because my friend, rafiki yangu, Jesus said, Yesu alisema, I give you power to tread on serpents and scorpions. Na pango kukanyaga nyoka na nge, and over all the power of the enemy. Na juu ya nguvu yote ya yule adui. Now in this church, katika kanisa hili, we don't teach that the devil has no power. Huwa tufundishi ya kwamba shetani hana nguvu. That one is a fake teaching. Haya ni mafundisho bandia. The enemy has some level of power. Adui yako na kiwango fulani cha nguvu. That's what the Bible says. Hivyo ndivyo Biblia inasema. And Jesus confirming here to us. Yesu anatuthibitishia hapa. The enemy has the power to close your business. Adui yako na nguvu ya kufunga biashara yako. Some few weeks ago, I was told of a man I knew. He was writing on the board teaching in a high school. Siku chache ambazo nilipita niliambiwa kuhusu mwanao ambaye nilijua alikuwa anaandika katika shule ya upili. Akili ya friend of mine. Hakika ni rafiki yangu sana. Even some of you went there and I bless God for you. May God bless you. But then we leader pale na bariki Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. We supported some people to go there and present us. Tulisaidia baadhi ya wapendwa waende pale watuwakilishe. We told them don't eat anything there. Tuliwaambia msipele chochote pale. We will give you what to eat there. Tutawapatia chakula pale. You know many things go on that we don't know. Mambo mengi huwa yanatendeka na wewe hujui. Hello. Hello. Our pastor was the team leader. Mchungaji wetu ndiye alikuwa kiongozi wa hiyo timu. And Reverend Sifunans. Na kasisi Sifuna na Waibani. Hello. Hello. He was teaching. Alikuwa akifundisha. He woke up like as usual. Aliamka kama kawaida. This month of November. Mwezi huu wa November. Not last year. Sio mwaka uliopita. He went on duty as usual. Alienda kazini kama kawaida. Never
complained of anything. Hapa lalamika anauma na mahali popote. Never on treatment of any kind. Hapa anatibiwa na matibabu ya aina yoyote. At lunch, akala vizuri chakula cha mchana. As usual in the staff room, kama kawaida katika staff room, with his colleagues, pamoja na wafanyikazi wenzake. After lunch, waiting his afternoon lesson. Baada ya chakula akaenda kufundisha masomo ya after lunch. Start teaching. Akaanza kufundisha. Then he went on the board to write something. Akaenda kuandika kitu kwenye ubao. And there he dropped down. Na pale akaanguka chini. And died. Na akafa. This man is wicked. Dunia hii ni mbovu. Mungu amepeana, Mungu amechukua. Sala. Ni uongo. Sala. Ni uongo. Kama ungependa kusema nyamaza. Nyamaza tu. We need to raise up a people. Tunahitaji kukuza watu. Who can confront this wicked force. Ambao anaweza kukabili hii nguvu mbaya. That has ruined many lives. Ambaye maangamiza maisha mengi. Created many young widows in the black man's continent. Imewafanya kuwe na wajane wengi sana katika bara la mtu meusi. My friend, this is serious matters. Rafiki yangu, haya ni mambo ya kumaanisha kabisa. Witchcraft. Uchawi. I got mad. Nili kasirika sana. How can that happen? Nikasema inawezaje kutendeka hivyo? I said, kasema hapana. In fact, when the sister told me, I said, kada tu si utaongea kesho. Ni basi nichukune, nikumbuke, am I dreaming? Ya elfu na chukusa kuna kubuza kama una dreaming. Am I dreaming? Je, ninaota? How can that be? Inawezekanaje hivyo? Witchcraft. Uchawi. We need to raise a people. A church watu. Who understand. Wanaoelewa. That the enemy has some level of power. Kwamba adui kwa na kiwango fulani cha nguvu. But Jesus, lakini Yesu, has given us a higher power. Ametupa nguvu ya juu zaidi. The enemy has some power. Adui kuna nguvu fulani. Believers, lakini waaminio, we carry higher power. Tunabeba nguvu ya juu zaidi. We carry higher power over witchcraft. Tunabeba nguvu ya juu zaidi dhidi ya uchawi. If you understand who you are and exercise your dominion, your authority, the enemy has no power over you. Okay, leo wewe ni nani na uweze kuweka katika matendo uweza wako na utawala wako adui hana nguvu juu yako. I'm writing a number of prayer points. Kuna vipengele kadhaa vya maombi naandika. Which will be praying in the course of time. Ambapo tutaomba muda unapoendelea. We need to raise our people that when they meet with a witch must look down. Lazima tukuze watu ambao wakikutana na mchawi lazima mchawi aende chini. If they are living in a compound where there is a witch must leave, must forget. Kama wanaishi mahali ambapo kuna mchawi, mchawi ndio lazima ahame. Hawa baki hapo. If they buy land where the witch is, the witch must sell his property and move. Wakinunua shamba mahali kuna mchawi, lazima mchawi auze mali yake na ahame. We have power. We were given power. Tumepewa nguvu. You are anointed. Umetiwa mafuta. And therefore as we enter into this prayer points. Kwa hivyo tunapoingia katika vipengele hivi vya maombi. I want you to gather some anger. Nataka ukusanye hasira. I want you to be violent. Nataka uwe wa fujo. I want you to cry. Nataka ulie. You will pray like you are crying. Utalia kana kwamba unalia. Because your life must move forward. Maana lazima maisha yako yasonge mbele. These yokes must leave you. Lazima hizi nira zikuache. If that's the sleeping and people are chasing you with the spears. Kama hata nyakati hizi bado ukilala watu wanakufukuza na mikuki. Kwa usikizi. They are chasing you, unaenda kwa forest, wanakufuata kila mahali. My friend, you need power. Rafiki yangu unahitaji uweza. You sleep facing this side. And you wake up facing the other side. Unalala maangalia huku.
Another young man said, he came from job when he was tired. So in his dream, pursuit like this one. Just laid on the bed and said, let me relax a little bit. Na tie in a shirt. Let me just sleep a little bit and wake up and take over and take a shower and then prepare food and so forth. He woke up in the morning at 6. Aliamuka asubuhi saa 12. Naked. Akiwa uchi. His clothes removed and folded and put on the other bed, I mean the table next to the bed. Nguo zake amevuliwa zimefungwa vizuri na kuwekwa kwenye meza nyingine hapo kando. The tie folded and put there. Hata tie imekunjwa vizuri imewekwa hapo. Suruali vizuri imewekwa hapo. Folded. God imekunjwa vizuri. And room is there naked. Na yeye yuko hapo uchi. And he was in the room alone. Na alikuwa kwenye peke yake. What do you do if you're the one? You are alone in the house. Uko peke yako kwenye nyumba. They think that you moved your clothes. If it wanted to kill you. We just have finished it. Yeye jamaa ile nguo ikitaka kukua sikakumaliza tu. Mama told me I wanted to pull up kwa nini kwa fridge in the morning and apata. Sa watu wamekula chakula kwa meza. Wamekula chakula kama watu wanne tu sahani. They sat four people served themselves. Scooped all food from the fridge. Took plates. Four of them served themselves, ate and left the utensils and washed right there on the table. Wakakula wakaacha sahani kwenye meza hazijaoshwa. Sister woke up wondering. Now. Dada aliamka akashangaa. Windows locked. And the doors locked. Madirisha yalikuwa yamefungwa, mlango umefungwa. The food and the serving dishes, everything has come on the dining table. Chakula masahani zimekuja kwenye meza. Plates were taken from the kitchen. Some four people. Looking at the plates, there were four people. Kiangalia hizo sahani walikuwa ni watu wanne. They ate and left. Walikula wakaondoka. And she was a believer. Na alikuwa anayeamini. She had to move her level of prayer. To another thing. Tell him if you are the one, what do you do? Come, talk to me. What do you do? Come on, the other man. After you buy dinner. Okay, talk to your name, what do you do? Agnes. Declare prayer and fasting. The following day, you can have a kazi. I don't know whether you are men or women. I don't know whether you are old men or young men. I blind you never to locate where I am. All my utensils in this house must carry fire. Yadi, you have to pray crazy prayers. Itabidi uombe maombi ya kichaa. I anoint my spoons. Ninatia mafuta vijiko vyangu. My furniture carry fire. Samani zangu bebeni moto. Let no demon enter. Pepe yeyote asiwahi ingia. Step in on this table you die. Ukikanyaga hii meza unakufa. Some brethren told me they found rats dead last Sunday. Jumapili iliyopita kuna baadhi ya wapendwa waliniambia walipata panya wamekufa. Some brethren in this church after those prayers last Sunday. Baadhi ya wapendwa katika kanisa hili ambao tulikuwa tunaomba nao Jumapili iliyopita. And they told you you get some rats dead. Na niliwaambia hiyo siku mtapata panya wamekufa. Witchcraft has frustrated many lives. Nira hii ya uchawi imehangaisha maisha mengi. Me, I have gone through a lot. Mimi nimepitia mengi. The way you see me like this. Yesu unavyoniona hivi. A lot. Nimepitia mengi. I have been retrained and retrained. Nimefundishwa upya na kufundishwa upya tena. Hello. Hello. Not in the class, normal class. Sio katika darasa la kawaida.
I have fought with this witchcraft. Let me pick up now, Javi.